Moja tamu ya workshop. So as you all know, tunafanya house tours. So leo ni mwongo kuonyesha vitu vya kwa furniture za nyumba. Kuna viti, TV stand, kuna lot more guys. So leo niko na mgeni and manze, karibu sana kwa channel ya Josh Pablo. Asante. Haya, maybe unaweza kuambia tu ni kwa nani tu introduce hapo. Jina ni gani? Hapa kwa furniture ndio gani? Furniture collector ya nani? Thika Subai. Haya, anaitwa Organic Furniture. Unaweza check Organic Furniture in your. Maybe kwa unaweza kupata aje? Any social media page uko? Kila mahali, FB, Insta, kila mahali Organic Furniture. Organic Furniture, kila place. So maybe wambia watu wangu pale unatengeneza nini, unafanya nini kwa workshop yako? All kind of furnitures, hakuna kitu kuhundi, kutoka viti, vitanda, TV stand, meza, kila kitu ni mengi. So kila kitu umesikia, umeweza pata huko. So mtia anaweza kuja na design yake, mtengenezee. Kila designer, so must be furniture si tunaunda. So anakuja tu na picha. Picture, I hope. Prices pia ziko fair. Prices ziko fair kabisa. Ngoni watu wangu. So guys, acha tutembee nuoneshe some of the deals nyakolazo. Check him out, Organic Furniture, in all social media. So let's meet. Kaboom. Box permanent. Box permanent. Box permanent. Ita fabric. Maza ile best. Kutoka framework. Cushion. Ina go for 14k. 14,000 eh? Na si expensive. Bado ni bei ya kuongea bado. So ni 3-seater eh? Bado ni 3-seater. Aha. 3-seaters. Zingine bado. Different colors. Different. Bado designs. Kuna kaya nyiko hapo hivyo ya nene. Ya kangaroo hivyo inatakanga 16. Bado kuna ngine hapa hii grayish hivi. I love all. Hiyo ni supu. Hiyo ni how much? Na inatakanga 16.5 hivi. 16.5? Exactly. The hii gray hivi inatakanga 16.5 hapa. 16.5? Bado ni bila kubonga ni kitu meza sikizana hani. So wasishtuke mtaongea. Wasishtuke na kila kitu kwa poa kutoka fabric, cushion na framework yenye iko ndani pia. Aha. So na ututu vitu inakujanga na watu ama msia kitaka unatumwekea, kuna tu vitu twa tule tuko pale hivyo. Yaani ni msia kitaka. Juu kila mtu unaona hayuka interested na kila ututu nini. Kila mtu akidai tunaweka. Okay. So kuna hiyo design ya grey pale hivyo. Kuna hile ingine. Hile ya kwanza ulisamani? Inaitwa box permanent. Box permanent. So guys, kuna box permanent. Kuna hii kangaroo. Kuna hii kangaroo. Bade, mi nimependa hii kangaroo. Wacha chatuwane. So kuna hiyo kangaroo. Maybe tuende tuanzia hile ya pale. Kuna hii kwa hapa iko bado inaundwa. Kuna hii hapa bado haijamalizika, ina cushion hivi. Inaitwa Benz. Na ina go for 16. Na kitamba bado ni poa. 16. Mali safi. Kitu poa. Mali clean. Kuna hii nyingine iko hapa. Inaoni kangaroo pia. Same design na hizo zingine tukao tumeona hapo za grey. Then color different, design different nyuma. Okay. So mtu anaweza uliza like sasa comrade anaweza chukua kiti gani sasa? Hapa kuna kiti comrade zishika. Zote bei yake iko sawa. Naweza tuonesha moja yenye kama mimi comrade naweza enda nayo kwangu. Naweza bado enda na kaa hii hapa hivi. Kuna hii hapa. Hii hapa hivi Chester. Chester. Kiti tamu. Bei hizi ndo modern, sio? Kiti tamu bei poa. So like hii inaenda for how much? Inatakanga iko bei best tunaifanya na mbao 20k guys. Fair price you can see. Then kuna ingine iko pale inanivutia.
Maybe tunaweza enda tuende. So hii nayo ni gani? Ina bado inaitwa kangaroo. Kangaroo. Then ya purchase hivi. Mm-hmm. Ya beige na chocolate. Beige na chocolate. Na yutokea smart sana ikuwa imemixiwa hivyo. Yes, nimependa hiyo. So after hapa siji tutaongea na wewe. Tutaongea bei ya hiyo. Ya tuwezi kosana hii. Tuwezi kosana. Hiyo ni kangaroo beige. 16.5. Okay, kuna hii ingine hapa baadhi ni maana ziko modern. Nabi unaweza tuambia more about hii yenye iko hapa. Ina ni semi recliner. Hii hapa hivi. Mhm. Ni grey. Grey. Cushion permanent. Aha. And na fiber kila mahali. Aha. So hii tumesema inaitwa semi recliner hii. Semi recliner. Going at how much? Inaenda na 21. 21 only. Yeah, bei nzuri, bei ya customer. Guys, rambesha kwenu. Mm. 16 ni 20, si ndio? Yeah, 21 only. Free transport. Amna free transport by them, na provide you a free transport. Within Thika, wite. So, within Thika, wite Juja. Mhm. So, okay, kuna hizo. Maybe tunaweza ona ile yenye iko pale. Kuna hii iko hapa. Hiyo. Ya hapa hivi ndio ni kangaroo. Kati the same as what tumeona hapo mbeleni. 36 ina go for 16.5. Ah. Okay, and then kuna ile another one yenye bado inaendelea kutengenezwa. Bado hivi pia. Kuna ni a bit of chocolate. Bado ni same ni kangaroo. Kangaroo. Ah. Okay, okay. So tunaweza onesha hizo. Mhm. Panicha, kutoka beti, mitanda, matingista nzibo, kisho niko hapa witeithie, na mko too much, welcome to. Then, hapo YouTube hivi, subscribe kwa hii channel, Josh Pablo hiti. Natashukuri sana, na shukra.